yako dada? Mzuri. Kwa majina naitwa Pastor Julius. Mimi naitwa Pastor Karen. Pastor Karen. Wewe pia ni wapi mta? Mimi nimetoka huko juu. Oh, sasa mimi Bwana amenionyesha nikuje niweze kuokoa watu. Mana... Pia mimi nilikuwa nimeomba niko na kijiji. Yeah. Kuna watu wanasumbua watu. Sasa tukishikamana tutaweza kuendesha injili. Sawa, ndio tutaomba, tutaomba. Sawa sawa, ningependa kwanza nijue hii mtaa venye iko. Hii bwendi nimejaribu, nimeshindikana. Lakini ukiwa na wakiamini, mimi nimetoka hata ni Bwana amenionyesha. Niweze kuja kwa kijiji, juu kijiji lazima tuiokoe. Lazima tutaiokoa. Ndio watu wengi wanapoteza. Na watu wataweza kuja kwa kanisa? Watu washirika wanaweza kuja. Wanaweza kuja? Wanaenda. Ningependa uweze kuniorganizia. Nikuje nao. Wakinisikia tujue mimi tutafanya. Sawa, tutafanya. Leo ni Tuesday. Unaweza patikana Friday? Unaweza patikana. Faidi wanaweza patikana. Ndio tujue mimi tutaokoa. Unajua lazima tusaidie watu wote. Na ningependa basi ufike salama. Nimeshukuru sana kwa na wewe. Sawa. Ufike salama. Sawa, acha mimi nitembee huko. Sawa. Pastor anataka kuja kutuokoa. Lazima tuwamalize hao wafuasi wake mmoja baada ya mwingine. Hebu sasa tuangalie mali yako. Tunachelewa, tunafaa kwanza. Patricia, ule Pastor Julius, shenda chachake bado. Ya kwenye meja hivi. Yani watu outside wanakujanga, outside village, wanakujanga. Anahubiri, anatoa mashaitani. Anaombea na watu wa pepo. Ndakuja kesho. Kesho. Inakuanga Sunday. Sawa, ndakuja Sunday. Sawa, sawa. Thank you.
mshoeni. Wewe nani? Mmefika mshoeni. Wewe ni nani? Mimi ndio Pastor Julius, nimekuja kwa kuokoa. Sitakubali kuokoa. Maana nimetumwa kuja kuokoa watu. Watakufuata wote. Mwenyezi Mungu atakubali, maana ni kwamba umetumwa. Shawamaliza mmoja baada ya mwingine na kuisha chamalizi yako. Amwezi mshana na Mwenyezi Mungu. Shana. Shina na tunatina Yesu Kristo. Tunakemea pepo mbaya. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Shindwe. Oh Lord. Asante Bwana. Asante Bwana. Thank you Lord. Thank you Lord.